kuti kuja ish mi kamanda. Try kuni dis pia ni blanda. Form ni mazish na matanga. Na misi na beef na ohanga. Ohanga unitaki kwa nini? Yes, ulinikatia ni private, leo mina kucha for in public. Ulirusha ngumi ya kiai au kujua mineza rusha metallic. Nasikia ulikuwa bouncer na vile umekaliwa na mechanic.